watu wa Kivu, East Africa, Congo Mobimba Doc, Plus One TV. Yani utapata habari nzuri kiukweli kuhusu wasanii, kuhusu biashara. Ukipenda habari ya butamu sana, ingia tu page ya Plus One TV. Naye mtangazaji wano avec Spider Google. Spider Google, si mwingine, yani utaenjoy, yani ni surprise. Mchanja wa kweli ni wambo nile kututazama kwenye TV yako pendwa, Plus One TV. Naitwa Spider Google Engineer MC. Hakuna kama mimi, ndo kwa maana fanyaga kama mimi kwa kujiamini sana. Na leo utapata fursa kabisa kumjua nani ambaye tupo naye katika hali ya kuletea zile interview za kizazi za kikubwa zilizoshiba. Oye, nikujuze kuwa usisite kwenda kwenye channel yetu ya YouTube, usiache kusubscribe. Pia tembelea page yetu ya Facebook, andika Plus One TV. Karibu na upate kuingia kwenye interview kubwa ya leo. Leo mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu appointment, niko naye mwanamuziki wa hip hop jijini Katuvira ambaye ni Kash B. Sijakosea nikisema Kash ni bienvenue. Yeah. Unasemaje bro? Salama kaka. Ni sawa? Yes. Kitambo. Kitambo sana bro. Uvira Burundi, Burundi Uvira. Tuambie, yeah. Ndio umehamia ama? Na siyasema kuhamia, kote ni nyumbani. Okay. Yeah. Kwa nini sana unapenda? Muda wote tukikuandikia unatuambia, "No, niko Bujumbura." Tukua tunakuhitaji kwa zile contact za haraka haraka za kuonana. Ah, niko Bujumbura sijui nini. Yes. Nimeweka makao Bujumbura saa hizi. Mm. Basi Uvira pia ni nyumbani. Okay. So nimechukua tukaka Bujumbura kwa utulivu mimi na kuenjoy maisha ya Bujumbura. Okay. Unaonaje kipindi hichi ambacho unazidi kujiweka pamoja na kujiita new generation? Lakini sijaelewa ni malengo yao ni nini kabisa kabisa. Ila ni vizuri pia nikona ni muungano mwingine unatokea na ni vizuri sana kwenye industry kikuwa muungano wa wasanii kutoka kwa ubaguzi. Okay. Yeah. Kwa hiyo wewe hujawahi kuwashiriki hata kidogo? Bado. Kwa nini? Na hujawahi kunialika kwenye vitu vyao. Na wewe pia ni mmoja kati ya wana wa new generation? Amna. Amna. Wewe ni babo eh? Yeah. Kash B, muda wote tunakuona karibu sana na Ashley and the Sugar Boy. Yeah. Baadhi ya track nyingi unaonekana kumshirikisha sana. Mm. Ukaribu wenu mpaka sasa unazidi kuwa kusamesha kuwa uwezo kufanya hata kolabo na msanii mwingine, nikisema mfano Mr. Gav, nikisema Butter Boy, mayor wa mji. Mm. Anajiita hivyo, hata Snake Ji pia. Mm. Lakini mda wote tunakuwa close sana na Ashilian. But ukaribu wangu wa mimi na Ashilian unatokana na ukaribu wangu wa mimi na team management yake, cause team management yake yote tuligua pamoja. Mm. Tulikuwa tuko watoto tukaendelea na ndio hivyo tukafanya muziki pamoja hadi hapo walipoamua kwa managers, mimi nikaamua kuendesha mimi na music solo mimi mwenyewe. Ndio. Okay. Ule karibu katokea sana. Mm-hmm. Lakini ule karibu hujaniharibishia cause contact tunabonga na Gavet, tunabonga na Dennis, tukikutana na kina Snigit tunashare pamoja. Sidhani kama kuna mtu ambaye nikimhitaji kwa collab anaweza kanikwamisha kivile. Hapana. Mm. Nadhani ule karibu hawezi zuia kitu chochote. Okay. Tukiangalia ndani ya ile track message kulikuwa na hip hop, lakini wengine ambao pia tulitegemea kuona ndani atakuona mfano Serag-Zo. Mm. King Knife ni mmoja kati ya wengine ambao tulitegemea kuota waona kwa ushirikisho wao na hip hop, lakini hawakuwepo. Kulikuwa nini? Uliwa contact labda hawakujibu? Mtu kama King Knife, I think yeye ndiye alikuwa mtu wa pili after Shilian kujua project ya message. Mm. Kipindi kitambo tulikuwa na pana, nilikuwa mshikilia studio, alikuwa ndio recording ngoma yake ni mambo. Yeah, tulikuwa pamoja studio nikamdongozea hiyo idea. Akasema okay, ni ngoma poa. Na mimi nitereze ndani. Lakini mm, kutokana na nikapatia list ya wasanii ambao wanahitajika kuwepo. Nikamwambia Aliasi, nikamwambia Serag-Zo, nikamwambia Gaspar Jenks, nikamwambia Prof Mango. Kutokana na utofauti waliokuwa nao kipindi hicho yeye na Aliasi na Serag-Zo, akasema kama wao jamaa watakuwa kwenye hiyo kazi ni Mr. Tuo. Mm. Oh, ikafika hivyo nikasema siwezi kuchukua wao mwenyewe, wao moja ili nitoa tu wawili. Nikachukua kina Serag-Zo na Aliasi tukafanya project hivyo na hivyo. Pindi ni kwenye project tulimuongeza Dogo Junior, Jeda na Horizon Gang. Mm. Serag-Zo akagumka. Akasema mimi siwezi changia nani project moja nao madogo. Nikasema kwa nini? Akasema bo si tumesota sana. Si tumesota sana, tunapigania muziki, si ni watu wa zamani. Ni vizuri project ingekuwa
ya wakongwe tu watu wa zamani kama tulivyokuwa sisi wote. Mm. Nikamwambia hapana bro, hiki tuweko poa. Mimi nataka tuweke muungano wa watu wanaotufuata na sisi tunaotangulia, yani generation tupane pass. Okay. Ya. Jamaa kwa dakoro na ile idea yangu. Nikamwambia why tuongelee ngoma ya message kisha tukuwe na kitu cha kutoa moja kwa bagua na message yenyewe inaongelea muungano wa muziki. Mm-hmm. Akaniambia yeye kama madogo atakuepo, yeye hatakuepo. Na ndio hivyo nikachukua ile hatua ya kumtoa yeye kwa wala dogo wawili. Tofauti ya Serag-Zo na Knife yeye hakuwahi kuanza project. Lakini Serag-Zo yeye alifika mpaka studio, akaweka verse, nikafika wakati tunafanya video na wale kumshoot na yeye vipande vyake. Lakini baada hapo kuja kujua project ilivyo yote yeye hakukubali kwana. Project ilikuwa tunafanyia huku wa Uvira, wanafanyia Uvira. Kama Jeda alikuwa yuko Burundi, singeweza kumtoa Burundi aje huku. Na project tulikuwa tunafanya hapa tunapeleka mix na mastering anafanya ni KZ na yuko Burundi. Nikamwambia Jeda weka verse yako kule. Yaani tulipotoa project huku tukapeleka project Burundi ili Jeda aongezeke. Ile project ikakawa wa kama walishare huko studio, sisi yui tembeaga jiji nilikuwa niko Burundi. Studio kama ilitoa ile project na kama ipatia mtu aende isikia. Sasa yule mtu aliendaga sikia, mtu mwingine akasukumia mwingine na ndio muziki katambaa vile. Okay. Ila haikunikata steam kivile cause niliamini ngoma ilikuwa bado haijaisha. Mm. Kuna utamu ambao utaongezeka na ndio utamu ulikuja ni verse ya Jeda. Ikajiongezeka, kaleka intro kashilian, kakuja ongezeka na vitu njini mautamu flani kujia ongezeka, mixi na steering kakwai kukubwa. Message ni moja kati ya track nzuri sababu ilikuja moja kati ya ahidia ambazo mimi nazozipenda sababu kwa mwaka huu tuna mpango wa 100% ya kusupporti sana wana hip hop ambao wanazidi kulalamika kila mwaka kuwa wanaachiliwa na wapasha habari wa muziki. Wengine wanazidi kutushtumu kuwa tunawaachilia siku zote, tunapenda kuidhamia sana kwa wana R&B. Sijui wao but mimi napataje support kivyangu ninaongelea kama mimi. Okay. Siwezi kuongelea muungano wote cause hatuna uhusiano mmoja na watangazaji. Mm. Mimi na uhusiano wangu na watangazaji wangu na kila nikitoa track napata support kutoka kwa watangazaji. So siwezi kusema eti watangazaji wanatuachilia. Itakuwa kama naonea. Au mabro ambao wanajiita ma legend wa muziki wa hip hop Uvira kwa weka pembeni sana madogo wao wakati madogo wanahitaji washiki wao ndo washiki madogo mkono ili wapate kwenda mbele zaidi. Kabla ya usanii na ustaa, kuna mtu kila mtu ana asili yake. Mm. Kuna ule mtu anakuwa na asili anasema mimi siwezi kusaidia mwingine. Ya mimi ni mimi tu. Yaani nisipokuwa mimi hakuna mwingine. Na kuna ule anakuwa na ile asili ya kusaidia mtu mwingine. Yep. Na kuna mtu anasikiaga wivu mtu mwingine akifika degree moja na yeye. Mm. Ya, na kuna mtu mwingine akifika degree aliyokuwa tegemea kufika nafika daraja moja na wewe anakujifanya kama nakompea na sau kama ulimpush ili afike pale, mshika mkono ili afike pale. Ndio hicho kitu. Mimi nafikiria mabrother wengi wanahipa hapo wale wakongwe wengi walikasirika kutokana new generation inakuja ya hip hop. Wengi wanakuja kwa ile style ya kutukana. Ya so kutukana kwa fumbo tu kama ilivyokuwa before. Na nakutaja na jina. Wanakutaja na jina. So unaona ukinitaja na jina ni kama wananikosea dada. Yeah, bora useme kwa fumbo. Tabaki na swali ni mimi au sio mimi. Lakini ukinitaja na jina yani ni mimi kweli. Sasa kuna muhimu gani ya kusupport wewe unaonetukana mimi kwa jina? Okay. Oh unalewaga nini? Suna ile matusi ni flani. Ile ni cash pass. Siwezi kukupatia support. Yeah. Unakuja niomba support ili uende kichwa nitukane. Ilikuwa inapoa. Na it makes sense flani hivi kusaidia mtu ambaye anakutukana kama kwa jiongeza unajiingiza kisu kwa mgongo. Mm. Mtu ambaye hajatoboa, hajakuwa star, ananitukana mimi star. Imagine akiwa star itakuwaje? Ndio anakutusi zaidi. Yeah. Anabidi kuwa naelewa kitu madogo nao na video ujue hautahitaji support ya mtu kisha ule mtu anamtukana. Amna. Ukihitaji support ya mtu jifanye mdogo ule mtu atakusaidia. Okay. Yeah. Mpenzi mtazamaji bado tuko nawe kabisa bega kwa bega kwenye Plus One TV. Kashbi nilitembelea page yako kwa mara nyingine. Niligundua kuwa kuna baadhi ya verse nyingi za wasanii ambao walioimba kwenye message umeziandika afu unaziweka unaandika. Ilikuwaje? Unajua ni vigumu sana kwenye kolabo kubwa kama ile afu unajikuta mwenye idea anakuwa kama ana niseme nini? Ana verse zote za wasanii wote ambazo aliwashirikisha ndani. Utundu ni aje? Yaani napenda sana ile vibe ya muziki wa Uvira. Okay. Na ni shabiki pia mwana hip hop kama mwana hip hop. Ndio hivyo. Ile ngoma yote message mimi nimekariri kichwani. Mm-hmm. Naweza kaanza mwanzo zidi dakika 6 zote nikachana verse ya kila mtu. Ni kutokana nyimbo nilivyoipenda. Nimependa nyimbo sana, nikasikia nyimbo yenyewe imeniingia. Yaani ni idea ambayo nilikuwa natumainia kufanya, hiyo idea ikatimilika.
Yeah, kama success fulani hivi umepata kwa kile kitu mapiganisho umefanya muda wako wote umeipigania sio kitu umetimilika. Na hiyo ufanyia ule muziki niko na ukariri kichwani. Okay. Na kwa zile verses zilizopost ilikuwa ni kutaka kuonesha support ama kuonesha watu kwamba sio kama na niliwashirikisha tu. Nimewashirikisha na verses zao nazijua pia. Na ni message kwa muungano hata baada ya mechi ya watangazaji na umeatoa wapi? Nakupa story. Uh-huh. Yeah, baada ya mechi ya watangazaji na wasanii, tuliendaga tulia kule chini kwa presidiaro. Huko kule kwa presidiaro, hiyo message ikapigwa. Kitu nilichokiona knife akuimba kwenye message ila verses zote anazijua. Okay. Gaspar anajua verses zote. King Freedom anajua verses zote nikaona wow. Kumbe sio mimi mwenyewe ndo shabiki wa hii ngoma. Kama wasanii nao wameipokea vizuri na hata nao wangepewa nafasi ya kupost, nadhani wangepost zile lyrics na wanazikariri vizuri kabisa. Okay. Yeah. Hivi unaweza kutuambia kutokana na message ambayo ipo labda kwa wale ambao ni walengwa, ma MC nipo, watangazaji tupo, mashabiki tupo, objective ambao umekufanya kukusanyisha wana hip hop wote wao na kufanya track ikachukua jina message. Yeah, ile ilikuwa ni ujumbe. Mm. Ni ujumbe kwa watu tunaomba support. Okay. So kwamba mtu support lakini tunahitaji support zaidi ya pale na kutusupport. Yeah. Yeah, ni kitu vigumu sana kuona mtu anasema publicly eti mimi ni mshabiki wa muziki wa Uvira. Good. Lakini ukimcheki kwenye simu yake ana ngoma za Uvira. So tunataka ile usikie aibu kusema kama kwa shabiki wa Uvira. Tunataka ile mtupeke kifua mbele. Mm. Nasema kwanza kwa mashabiki. Yaani kila unapokwenda wakitoka nje ya Uvira watangaze muziki wa Uvira, wasifike nje ya Uvira kisha wafichike wasikie aibu ya muziki wa Uvira. Hii ni kwa mashabiki. Mpaka siku tutafika tuna take over nchi zote tunashika, inaeleweka Uvira kuna ile vipaji vikubwa. Okay. Tunahitaji kwa ma MC watangazaji, wale ni watu ambao wanaweza kufanya tuwe bora zaidi. Naweza sema hizi page Facebook au social media zile ni kitu mtu anaweza kuwa yuko Marekani ananiona mimi kupitia ile page. So just imagine kila siku mimi ni msanii wa Uvira, nasema ni msanii mkubwa wa Uvira lakini kila page inanitukana. Yeah. Day after day unafikiria ule mtu ambaye yuko mbali atanipenda kweli? Amna, atanichukulia kwa kawaida na siku atakuja kufanya deal na mimi ataniona ni kawaida tu. Ah, usi ndio ule nini. Mm. Wanakuwa nafanya hivi na hivi naye anapiga deal za pombe tu. Yeah, unaona. Na kwa watangazaji naweza sema wale wa ma radio. Mm-hmm. Wakichukua muda mwingine kwa ule muda unaotupatia sisi kwa kufanya ile ngoma message. Good. ile muda unapiga muziki wa Uvira wakiongeza zaidi hapa pale nafikiri ujumbe utafika mbali tena zaidi ya pale. Nadhani itasisimuka zaidi. Kusema kweli mshatu support, kwa zamani ilikuwaga kufanya mziki ilikuwa ni uhuni, hivi mkatupa support, mkatuonesha wazazi wetu kama sio tu uhuni, sasa hivi mziki ni deal. Yeah. So inabidi tuwe zaidi ya pale, tuwa convince hata wale wa boss, because promoter hawezi kaja kunipromote mimi ama kunifanyisha mimi kulipa deal ya show kama sina nguvu yenyewe mjini kwenu. Good. Kama nyumbani kwenye awanionyeshi ile nguvu yenyewe. So inabidi nyumbani kwanza ni take over. Mm. Wanielewe kwanza mziki ni nini, wanielewe wananipenda vipi, ndo nje naweza kashika sana. Ukweli ni message ambayo inafanya pia kuamsha dhamiri za wa promoter, za watangazaji, za wa MC na ma DJ ambao wanatumika kwenye maklabu. Yeah. Imagine siku moja na furahi naingia klabu nasikia wanaweka track ya Ashley, nikajisikia niko happy, nilidance nikajisikia kuwa nipo nyumbani. Na tukiachana na hiyo track ambayo unaweka siku hizi tukienda mtandaoni huku ni raha, tukienda huku raha, tuna enjoy na raha, track nzuri, video inaweka kuja kweli ni raha. Yes. Congratulations kwa kazi kubwa ambayo kwanza umeifanya. Asante sana. Of course tuambie video imegharimu pesa ngapi? Video siwezi kusema imegharimu pesa ngapi. Video binafsi sikuchukulia pesa eti nimechukua pesa fulani because ile video imepataga shida nyingi sana. So budget tulikuwa napanga mwanzo. Okay. Kwa dola 350. Lakini ilizidi because muda wa kwanza tupanga siku tufanye ile video. Okay. Ilikuwa yani vendredi kisha samedi tunapaswa kufanya video. Hiyo vendredi tunapigia simu nani wa hoteli. Jeda hoteli tunapigia simu tunamwambia kesho tunakuja kushuti hapo, sasa kama tulivyokubaliana tukosha mpa pesa. Shule jamaa katukoroga katambia hata nani. Hata pesa ya zipo. Okay. Yani tukua hata jichumba, sebulen na tufanye kitu kama jikoni vitu kama hivyo. So ule jamaa katunyima pesa. Hiyo siku tuka cancel. Na tukosha fanya gharama zote sha kodi mataa, tufanye vitu nani. Kila kitu shakuwa tayari. Ule jamaa ka cancel. Baada hapo tukapanga siku nyingine. Nakumbuka kipindi hicho Ashiliano alikuwa na andaa party yake. Ashiliano na management na manager wake wakarudi.
Sasa waliporudi mimi kabaki Burundi niko naandaa mazingira tena. Siku ikafika nikaseti kila kitu nikapigia simu team management ngamia nitumie msanii na manager mmoja kwa sababu nilikuwa natembea. Lakini ifika hiyo siku au jamaa akwambia bro hata toka kwa na media toa wa huko. Ikanikata hiyo tura tatu nikakata. Okay. Nikapanga tena siku nyingine tufanye video na kila kitu washelea kwa shavuka shafanikisha maliza setting na kwenye video. Kuamka asubuhi tunaenda saluni wanakumaliza kutengeneza mpigia kwenye video tukutana na twende location kwenye video na gonjo. Ikakaa kama mudi na katika. So ule ndio watu cheza naye pale. Ni sims zetu zipigwa tu pale kutafutisha tutende tukapata ule survival. So zile gharama zote siwezi kusema ati ile budget itambuka zaidi. Okay. Kwa sababu ni fasi umeshare lipia ni ngosha kodi kile kitu cha kodi ni kwa siku kumoja. Au utaambia ule jamaa kwamba siku atakufanya tena setting ya vile vitu vyako, atatumikisha tena hiyo turudishe pesa zetu kwa usika rudishe. Nimejifunza kwamba inabidi kuwa na uhakika wa kila kitu. Yep. Na kuwa na plan A, plan B hata na plan C. Kwa zinaweza kakataa huko kafanya hivi. Good. Kama tura kwanza imetuboa ni sababu tukua na plan A tu. Mm. Na ile plan A kakataa. Kidi ile plan A imekataa tukakosa nini na tukavunja setting, tukavunja program. So inabidi maishani kwenye kama kazi ya muziki inabidi kuwa na plan A, plan B, plan C. Na ni vizuri sana kuwa pinu na location unaandaa watu wengi. Mm. Cause huyu anaweza kaumwa ukachukua mwingine mle mle kwa ile team yenyewe ulikuwa nayo ukachukua mtu akakava ile nafasi. Funzo nilipata hiyo. Siwezi kuwa nikapendelea sana baba Burundi mbali wengine hapa tunakumisi. Siku zote siku mbili tatu hata tano kama hivi umefanya siku mbili hapa. Tunaenjoy sana na wewe tunapata fursa ya kuchonga mawili matatu na wewe. Sijui kama kuna message nzito ambayo unaweza kuachia mashabiki wanaotazama kwenye Plus One TV. Hususani wapenzi wa mziki wetu wa nyumbani. Nahitaji support yenu. Yeah, nendeni kunifollow kwenye page yangu Facebook, nendeni Instagram, Facebook, Instagram, TikTok nipo na YouTube naenda kusubscribe kwenye channel yangu ni Kash B, KASHB. Yaani ndio page yangu hizo. Mkinipea support na mnapata link zangu na share na wengine ili message iendelee kutambaa. Kashibia endelee kuwa juu na support yenu inahitajika sana. Asante. Siwezi nikamaliza kipindi afu nisikulize habari ya shemeji anasemaje? Yuko poa. Yeah. Unaoa lini? Baba. Kipindi kimefungwa mpenzi mtazamaji wa Plus One TV. Baba, hii jibu itakurudia siku nyingine. Naitwa Spider Google Engineer MC ambaye ulikuwa nami katika kipindi chako kipendacho sana Appointment na leo nilikuwa nemo na hip hop Kash B. Kashindi bienvenue. Mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, pia tembelea page yetu ya Facebook andika Plus One TV. Namba zetu ziko hapo chini kwa maoni yako yote andika message nitakujibu kwa muda muhafaka. Mimi na wewe tukutane kuna kwa majali wa chao. Batoto ya Kivu, East Africa, Congo Mobimba Doc, Plus One TV. Yani utapata habari nzuri kiukweli kuhusu wasanii, kuhusu biashara. Ukipenda habari ya butamu sana, ingia tukupaji ya Plus One TV. Naye mtangazaji wenu avec Spider Google. Spider Google. Spider Google. See you in Kine, yani to enjoy, yani ni surprise.